mpenzi mwokozi wetu bwana wetu Yesu Kristo hilo lilo taraja pekee tulilo nalo jioni ya leo kwamba msaada wetu utoke kwako kwamba majibu yetu yatoke kwako kwamba wewe utakuja katika njia yako ili kusaisha njia zetu utakuja katika ufunuo wako ili kutufunulia sisi utakuja katika uponyaji wako ili kutuponya sisi utakuja katika nguvu za kuuisha ili kutuuisha na kutufanya kuwa hai tena kwa ajili ya jina lako Bwana Baba umetukusanya hapa kwa sababu unacho cha kutuambia. Ulisema kuanzia agano la kale, ukamwambia mtumishi wako Musa, nikusanyeni watu ili nipate kuwasikizisha sauti yangu. Nawe ulipokuja katika wakati wa agano jipya, sauti ilitoka mbinguni, ikasema huyu ni mwanangu, ninayependezwa kukaa ndani yake, msikieni yeye. Nasi tumekusanyika kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini kuja hapa kukusikia wewe. Na wewe ni neno lilofunuliwa, wewe ni neno la saa, wewe ni ujumbe ulio hai katikati yetu Bwana. Baba tunaomba ukatufunulie neno lako na ukafungue masikio yetu na ukafungue mioyo yetu na ukatupe hatua moja zaidi. Baba ulisema wewe unakuja kwa wanaokutarajia. Nasi tumekutarajia muda mrefu na naamini utakuja hapa. Tumekuandalia madhabahu hii Bwana, uje ukakanyage hapa na ukanene na watoto wako. Kila ulikoalikwa ulikwenda na ulipokwenda kuna tukio lilitukia na naamini kuna tukio litatukia kwa sababu tumekuandalia wewe na umekuja mahali hapa Bwana. Asante kwa chombo ulichokitumia kwa sifa, tunakiweka mikononi mwako. Endelea kukivuvia ili Mungu wetu mpenzi tukaendelee kuponywa, tukaendelee kuinuliwa kwa sababu wewe unakaa katikati ya sifa. Asante Mungu wetu mpenzi kwa ajili ya kipindi kinachokuja, kipindi cha neno lako. Baba tunajiweka wakfu kwako, tunakwenda kukaa kimya mbele zako, uje ukaseme nasi Bwana. Ukajifunue katikati yetu Bwana. Mungu tukufu utakurudia wewe. Bariki Mungu wetu mtumishi wako atakapokuja. Naomba Mungu ya kwamba utamjaza mafuta. Mungu mpenzi utajaza podo lake. Jalia kwamba Mungu mpenzi utajibu haja zetu. Jalia kwamba Bwana atakaponena utakuwa ukishulika na ndugu na dada mahali fulani kwa ajili ya jina lako Bwana. Baba tunamkabidhi mikononi mwako na watumishi wako tulioko hapa tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba ukatuhudumie Bwana. Teka mazingira haya Mungu wa rehema. Mungu mpenzi naomba ya kwamba utaokoa nafsi za watoto wako kwa ajili ya jina lako Bwana. Tubariki Mungu wetu mpenzi tunapokungoja wewe kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawasalimu kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom jamani upande huu na upande huu shalom. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tukae.